Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi tena. Karibuni sana kwa ukumbusho wetu wa kila siku. Jama, lugha yoyote ile ina uzito wake na ina utamu wake na ina ladha zake. Kutafsiri neno kutoka kwa lugha nyingine hadi lugha nyingine ni kazi ngumu sana. Tuchukulie tu kwa wale wanaoelewa lugha ya Kikuyu, kuna neno lile wanalita rorashio. Bana, rafiki yangu Mkikuyu amechukua muda mrefu kunielezea. Ni kwanza alivyonitajia nilijua ni harusi. Akanambia si harusi, ni mahari. Ikabidi akaya nielezee ndo nielewe. Leo ni Kikuyu tu na neno moja, lakini linahitaji tafsiri ya taratibu ndo ulielewe. Haya, Kiswahili watu wa Tanga wale baikoko, hata sasa kutafsiri hilo mtajua wenyewe huko, maana sitaki hapa kwanza kuingia katika tafsiri ambazo sio nafasi yake. Na vile vile pia Kiarabu, kuitafsiri Kiarabu kuileta kwa lugha ya Kizungu ni kazi nzito sana. Na hata wale wengi wanaotafsiri wanajitahidi kweli kutafsiri, lakini tafsiri ya moja kwa moja, siri ufahamu lugha ile ndo uweze kuelewa visa vinavyoelezewa kwa lugha ile. Yaani we ni Mkikuyu, elewa Kikikuyu ndo utaweza kuelewa vizuri utamu, ladha na hadithi za Kikikuyu vizuri kwa undani. Yaani wewe ni Mbajuni, ielewe Kibajuni, tafsiriwe, uelewe undani wake, ndo mtu akielezea maneno kwa Kibayuni unaweza kuelewa vizuri. Wewe ni Mjaluo, basi elewa Kijaluo ndo utaelewa undani wale maneno ya Kijaluo. Na Kiarabu vile vile, kwa wale ndugu zangu ambao wako na jitihada hata kujua Qur'ani, tunaona TikTok siku hizi wamejaa sana. Vizuri zaidi ungeelewa kwanza lugha ya Kiarabu. Na kwa sababu sasa niwape tabu sana mwenyewe, basi nitaanza kutoa dondoo kidogo, naanza kuwafunza lugha ya Kiarabu hapa. Wanaokuja kwa mtandao nitakuwa napitia kidogo baadhi ya maneno kuanzia mwanzo. Lakini sababu najua kiu yenu kubwa iko kwa Qur'ani, pia Qur'ani tutakuwa na